Jasas Printer Supply Service and Spare Parts. Tunazo spare za printer mbalimbali bila kusahau tunaweza kukutumia popote ulipo. Pia kuna spare nyingine kama maintenance box. Kuna mashine kama printer ya M2140. Maintenance box zake pia zinapatikana. Unaweza kutumia kwa mpya ama ukareset kwa ajili ya kuendelea na kazi. Pia tuna pickup roller. Hizi kazi zake ni kuzungusha roller kwa ajili ya kuvuta karatasi. Tuna main board Elo 382. Ipo mpya. Pia tuna printer cable. Zinapatikana Jasas. Jasas Printer Supply Service and Spare Parts. Tunafanya repair kwa matatizo yote ya printer. Tunao mafundi wenye ujuzi wa kumaliza kila tatizo la printer yako. Ofisi yetu inapatikana Kariakoo na tupo kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni. Kama ni mtu wa mikoani, maana yake unaweza ukatumiwa spare parts kwa uaminifu au ukatuma mashine ikatengenezwa na pia ikatumwa kwa uaminifu. Wasiliana nasi kwa namba 0653942245 au 0712352051 au 0769081926. Unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina la Jasas, au fika dukani kwetu Kariakoo, mtaa wa Magila.